tunatambua sana umuhimu wa kina mama, na pia dunia iliona pia huo umuhimu wa akina mama, na ikatenga siku moja kwa ajili ya angalau ya kutafakari mchango wa akina mama kwenye dunia yetu, kwenye nchi yetu. Tunawashukuru sana kwa kuweza kufika. Benki ya CRDB, akina mama tunawapenda na tunawapenda sana. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuzilea familia zetu. Tumeendelea kusimama kwa mchango wenu nyie akina mama. Tunashukuru sana. Basi kama benki ya CRDB pia tukaona kwamba tutumie hiyo fursa angalau kuweza kutumia dakika chache, ambao tutatumia dakika 20 kuanzia sasa tutakapo tumemaliza, kwamba tuweze kukaa na nyie angalau kwa hizo dakika chache, kushirikishana mawili matatu. Na kwanza, kama nilivyosema, kwanza kabisa kuwashukuru kwa kuendelea kuwa wateja wa benki ya CRDB. Bila kipekee, kama dunia tunatambua sana mchango wenu akina mama. Asanteni sana. Mimi nimetoka nyumbani asubuhi kama nilivyotoka, ila bila kuwa na mama nyumbani mwake nisingekuwa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana. Tunafurahi sana, naamka asubuhi, tunakwenda kazini kwetu, tunakuwa na furaha na amani na nguvu kwa sababu ya mchango wenu. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni usawa kwa wote. Kwamba akina baba, akina mama, wote tuko sawa. Na hilo tumeendelea kuliona na sasa kwa taifa letu la Tanzania. Ilikuwa je kutokea tangia tupate uhuru tuweza kumpata makamu wa rais ambao ni mwanamama, Mama Samia, na tunaona kazi yake nzuri inayofanyika. Sasa pia upekee wa hii akaunti ya watoto, pale unapoifungua, kuna kipengele ambacho unamweka mtu ambaye ataendesha akaunti hiyo wewe kama utakuwa huko. Na hii akaunti inapofikia mambo ya Mwenyezi Mungu, hii akaunti haiendi kwenye mirathi. Kwa sababu wakati naifungua nilisema ya akaunti inaweza ataisaini mama, ataisaini mke wangu au mjomba au mtu yoyote. Kwa hiyo akaunti haiendi kwenye mirathi. Sasa pia kwa kufahamu changamoto hizo kwenye jamii zetu, wazazi na walezi wengi tunaweka sana pesa nyingi kwenye hii akaunti ya mtoto. Kama nilivyosema, ni akaunti ya mtoto, lakini kimsingi ni ya kwako. Kwa sababu ndani ya miaka 18 mtoto hana access hii account. Ila pia anapotokea mambo mengine, basi una kwamba kila ambacho ulikiweka, basi unaamini kitakuwa kwenye mikono salama. Kwa kupata ile faida kwamba ni account isiyokuwa na makato, ila pia faida yake ni kubwa. Unaweza kuweka na kutoa muda wote unaotaka. Ila pia kwa sababu lengo ya hii account ni kuweka akiba, tumekuweka kwamba uweze kutoa bila makato yote mara 4 kwa mwaka. Ila unaruhusiwa kutoa hata zaidi ya unavyotaka. Ila ikishazidi mara 4 utakuchaji kidogo. Na lengo ni kupunguza ile kasi ya kufanya nini? Ya kutumia account kama account ya kawaida. Kwa hiyo naombeni sana akina mama, akina baba ambao mko hapa, tukitumia hii fursa ya siku ya mwanamke duniani ambayo ni kesho, lakini tumeona tuyazishe leo. Naomba tutoke na hili, tutalikumbuka sana. Hii account ya watoto nimewawekea hapo, imeelezea faida zake, namna ya kufungua vinavyohitajika. Itakuwa imetusaidia sana kwamba tuweze kuwalea watoto wetu katika furaha. Mtoto asiwe mnyonge, isiwe kama watoto tuliwapata kwa dharura. Watoto ni bahati tulipewa na Mwenyezi Mungu, tuwalee na kuwatunza kadri inavyotakiwa.